Karibu sana katika video yetu ya kwanza ya mfululizo huu ambapo tunaangazia mambo muhimu ya YouTube. Katika video ya leo tutazungumzia sheria za jumuiya ya YouTube ama wengi wetu tunafahamu kama YouTube Community Guidelines. Ni muhimu kuzifahamu sheria hizi ili kuepuka matatizo na kuhakikisha unakuwa na akaunti salama na yenye mafanikio. So hebu tuweze kuona hizo sheria ama community guidelines zinakuwa vipi. Labda umekuwa unajiuliza sheria za jumuiya ya YouTube ni nini? What is the YouTube Community Guidelines? Kwa ufupi, hizi ni kanuni ambazo YouTube imeweka ili kuhakikisha kwamba maudhui yanayopakiwa yanazingatia usalama, adabu na heshima kwa jamii nzima ya YouTube. Hizi ni sheria zinazohakikisha kuwa kila mtu anajisikia salama kuweza kutumia YouTube. Kwa mfano, kuna sheria kama hizi ambazo nakutajia hapa. Ya kwanza, usiposti maudhui yanayohusu vurugu au machukizo. Ya pili, usiposti maudhui yenye unyanyasaji au ubaguzi wa aina yoyote ile. Ya tatu, usiposti habari za uongo au zinazoweza kudanganya watazamaji. Zipo na sheria nyingi, unaweza ukaenda kuziona utakapo click link ambayo nimekuwekea katika description ya video hii. Utaweza kuona sheria zote ambazo zinapatikana katika YouTube Community Guidelines. Kwa nini ni muhimu kuzingatia sheria hizi? Kuzingatia sheria hizi ni muhimu sana kwa sababu ukienda kinyume nazo unaweza kupata tahadhari maarufu inayotambulikana kama community strike. Ukiyapuuza haya, akaunti yako inaweza kufutwa au kupigwa marufuku kabisa. Kwa mfano, kama utapakia video yenye maudhui ambayo yana ghasia ndani yake, YouTube inaweza kuiondoa video hiyo na vile vile kukupatia onyo. Ukitumiwa tahadhari mara 3, unaweza kupoteza akaunti yako kabisa. Kwa hiyo ni bora kuchukua tahadhari mapema. Lakini pia wacha tuangalie vidokezo vya kuepuka kuvunja sheria. Unafanyaje ili kuhakikisha haupati strike? Rahisi sana. Jambo namba 1 la kuzingatia, hakikisha unakagua maudhui yako kabla ya kuyapakia. Jiulize, je, video yako inaweza kumkera mtu au kuingilia haki za mwingine? Lakini pia punguza matumizi ya lugha kali au maneno ya udhalilishaji. Si hivyo tu, kama unatumia maudhui ya mtu mwingine, hakikisha unaruhusa au ufuate sheria za haki miliki. Kwa mfano, ukiwa na video ya muziki wa mtu mwingine, hakikisha umetumia mdundo usiokiuka haki miliki ama umeomba ruhusa kutoka kwa huyo ambaye anamiliki huo muziki. Kwa kumalizia, ni muhimu kuzingatia sheria hizi ili akaunti yako iwe salama na isiwe katika hatari ya kuweza kufungiwa. Lakini pia kumbuka, YouTube ni jamii kubwa na kila mmoja wetu ana jukumu la kuhakikisha tunaheshimiana. Ukitaka kujua zaidi kuhusu sheria hizi, unaweza kupitia linki niliyokuwekea hapo chini katika description ambayo imeelezewa. Unaweza kwenda kusoma vizuri. YouTube wenyewe ndio ambao wameweza kuelezea hizo community guidelines zao. Kama utahisi hujaifahamu vizuri, unaweza ukacomment ukaniambia niweze kukusogezea katika lugha yetu mama ya Kiswahili na kukuelezea vizuri kila sheria ambayo inapatikana humo ili usije kuweza kufanya makosa. So asante kwa kutazama na usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili kupata video ambazo zinafuata katika YouTube channel yangu. Na katika video ijayo tutazungumzia haki miliki na jinsi ya kuepuka strike za haki miliki. So usikose video ambayo inafuata. Asante.